azimio. Kweli Uganda inastahili kuwa lulu ya Afrika. Tunaenda kuwasilisha mjadala leo kufuata mpango A, B, C. A, mashindano. B, kulinganisha mjadala. C, elezo kuhusu sababu zetu. Vile mpinzani wa kwanza alisema, tuliungana na kufanya kazi bega kwa bega ili tusipitishe kwamba Uganda haistahili kuwa lulu ya Afrika. Mulisema kuwa Uganda inajua la kutosha, lakini mnajua kwamba kuna shughuli mbalimbali kama vile kukata miti. Mnafurahi kwamba inajua la kutosha, lakini hamjui hizo shughuli zitaongozea jua na hizo jua zitakaa zaidi. Mliongea kuhusu hewa, hewa safi, siamini. Na siku hizi Uganda ina viwanda mbalimbali na hizi viwanda vinaleta hewa chafu na hizo hewa zinachafisha hewa alafu naleta shida kama vile vya kupumua. Alafu Uganda haistahili kuwa lulu ya Afrika kwa sababu imepoteza heshima kuu kwa sababu ya wananchi wanayojihusisha na matumizi ya dawa kama madawa ya kulevya kama vile pombe na sigara. Hata hivyo imepewa cheo kuu bora kwa matumizi za madawa ya kulevya. Uganda umejazwa na ufisadi hasa katika viongozi. Hii imesindikishwa na ukabila kwa muda ya kupata kazi. Na hili tendo imeleta miundamino duni na maendeleo duni. Uchafuzi za hewa, maji na ardhi ambayo zinatoka kwa sababu ya viwanda mbalimbali. Wacha tuchukue mfano ya Tororo cement. Udikteta kwa mfano, viongozi hawataki kuacha uongozi lakini wanataka kufaidika peke yao. Hii inasindikizwa na umaskini na maendeleo duni. Utegemezi wa juu kwa nchi za nje. Hata hivyo unajua kuhusu utajiri wa Uganda, ndege, nyama, lakini ningependa kuwajulisha kwamba Uganda haijui kulinda vitu vyake. Haya, chukua mfano ya Entebbe na Victoria. Ulijua kwamba hizo saa hizi si za Uganda bali ni za nchi zingine? Hata hivyo unasema watali, Uganda ina utajiri kama vile vya ndege, nyama, lakini unajua Uganda hata kama iko na hiyo utajiri, mtu akisikia tu kuhusu neno Uganda na afuatilie sababu zetu ndio tumepeana leo, hawezi kutamani hata kufikiria hata kuota kwamba Uganda ni lulu la Afrika. Asante. Tukue fursa na kumkaribisha muunga mkono wa pili amuulize maswali. Nimesikia Bongo kusema Tororo cement. Hiyo ni lugha ya Kiswahili kweli? Najua cement kwa Kiswahili ni simiti. Tunaweza kuisamee, lakini pengine nilitamka vibaya. Asante. Alafu nimesikia kusema jua ni kali, lakini pia jua iko na maana yake. Nilisema kwamba shughuli mbalimbali zinazofanywa na wananchi wa Uganda kama